Kampuni yetu inaitwa Vegrab Organic Farming Limited. Kampuni yetu inajishughulisha na kilimo cha mboga mboga na matunda. Kampuni hii imesajiliwa kwa namba zifuatazo: 132,632 tangu mwaka 2017. Ikijumuisha uzalishaji pamoja na ununuzi wa mboga mboga, hasa pilipili. Lakini tuangalie kwamba tunajikita sana kwenye pilipili. Faida zake ni nini? Pilipili kwanza hutumika kama chakula, lakini vile vile hutumika kama madawa ya kufukuzia wanyama na wadudu wengine kwa mashamba mengine na mambo mengine ambayo yako kwa undani zaidi. Lakini sasa tunaangalia ni pilipili gani sisi tunayotumia, tunaizalisha. Pilipili yetu inaitwa African Bed Ear. African Bed Ear. Ni ABE. Ndio pilipili tunaizalisha sisi. Si nyingine, ni pilipili kichaa. Well, kabla ya mambo mengine, mambo muhimu, kabla uzalishaji, natakiwa uzingatie mambo yafuatayo. Kwanza, uchague eneo la shamba. Hilo la kwanza, uchague eneo la shamba. La pili, kusoma na kujaza mkataba. Kuisoma mikataba na kabla ya kuingia kwenye uzalishaji. Kwanza uhakikishe shamba lako umelichagua. Lakini la pili usome mkataba na kuuelewa na ikiwezekana ujaze. Lakini pia utapatiwa mbegu ya aina ABE ambayo ndio kutoka kampuni ya Vegrab Organic Farming Limited. Si sehemu nyingine. Kwa hiyo sisi tunatoa mbegu kwa ajili ya uzalishaji na tunanunua wenyewe. Tunarudi kwenye sifa za eneo la shamba. Shamba liwe na chanzo cha maji. Chanzo cha maji ya kudumu. Maana yake nikisema chanzo cha maji ya kudumu, sio uende ukalime ndani ya mwaya maji kama bwawani, kama unalima mpunga, hapana. Maji ya kudumu unaweza ukawa na kisima chako cha kudumu, aidha uko pembeni zoni mwa mito au ziwa au mabwawa. Lakini haimaanishi kwamba uende ukalime kwenye maji. Yale maji yanatumika wakati jua la kiangazi limezidi. Kwamba kwa mikoa mingine mvua huwa zinakata labda kuanzia mwezi wa sita, zingine mwezi wa nne. Lakini sisi tunashauri pale kipindi jua kali linapoanza, unaweza kuanza kumwagilia kwa kutumia yale maji. Kwa hiyo ukitunza vizuri pilipili yako, unaweza kaimwagia mara mbili kwa mwezi kutokana na hali itakavyokuwa ya pale. Hilo ni sifa ya shamba la pilipili. Sifa nyingine, shamba lako liwe na rutuba. Lazima liwe na rutuba. Lakini sifa nyingine pia, shamba liwe linafikika. Kufikika maana yake ni kwamba huwezi kwenda kuweka shamba mbali kiasi kwamba huduma inakosekana. Hata we mwenye shamba inakuwa ukianza kuwaza kwenda kule unawaza tafikaje huko. Kwa hiyo tunaomba shamba lako liwe na eneo ambalo linaweza likafikika. Kwa maana kuwe na barabara au njia ambayo mtu wa huduma anaweza kaifikia kwa mapema sana.
Sifa nyingine liwe karibu na maeneo yenye nguvu kazi. Maana yake ni kwamba usiende kuweka shamba sehemu ambayo haina nguvu kazi, hakuna rasilimali watu pale. Unafanyaje? Unaona? Kwa hiyo inatakiwa uwe na eneo lenye nguvu kazi, kwamba ukitaka kutoa kazi watu wanashiriki na wanaona kama ni ajira. Sasa ukiweka mbali, wataona ajira yao umeipeleka mbali na maeneo ya nguvu kazi. Lakini sifa nyingine, shamba hilo hilo lisiwe na migogoro. Shamba lisiwe na migogoro kwa sababu zao letu ni la kudumu. Hakikisha unapanda shamba ambalo halina migogoro. Maana yake ni kwamba lisiwe na ugomvi, mara hili langu, au umeenda kukodi shamba kwa miaka mitatu, baadaye mwenye shamba anaweza kukuonea tamaa kwa sababu mavuno ni mengi na yanatisha. Mavuno ya pilipili yanatisha. Yanatisha kwa sababu gani? Hela zake ni nyingi, kwa sababu unavuna kila siku na unaweza kuuza kila wiki na unaweza kuuza kila mwezi, kutokana na jinsi utakavyojipanga wewe. Kwa hiyo sehemu kama hiyo tunawapa tahadhari wakulima wasije wakakodi kwa watu ambao hawana watakuja kugeuza mkataba baadaye. Kwa hiyo tunaomba mashamba yenu wakulima yasiwe na mgogoro. Migogoro inaweza kusababisha zao hili likaharibika. Ukisha kamilisha hivi vitu vyote nilivyovizungumza, tunarudi sasa, unaanza uandaji wa vitalu. Unaanza, umeshafunga mkataba, umesoma mkataba, umeona shamba lako liko vizuri na sifa zote nilizozizungumzia. Sasa unaanza sasa hatua za uzalishaji kwa kuanza na vitalu. Sisi kampuni tunakupa mbegu ambayo ina ujazo wa gramu 50 ambayo tunaamini ni inafika ekari moja, na ukitunza vizuri itazidi zaidi ya ekari moja. Kwa hiyo unatengeneza kitalu, tuseme unakatua kile kitalu kwa upana ufuatao na urefu. Upana utafanya mita moja na nusu, sentimita 150 upana, lakini urefu utafanya mita 15. Sasa ukishafanya hivyo, utaweka samadi iliyokaa muda mrefu ambayo sasa imeshapoa. Ukichukua samadi ambayo ni mpya itasababisha kwanza utabeba wadudu. Kwa sababu samadi mbolea inatengenezwa na kumengenywa na wadudu mle mpaka inakosa nguvu. Ndio unaweza kaipeleka shambani. Lakini ukiipeleka kwanza utahatarisha wadudu watakuwepo mle ambao wanaweza kashambulia mizizi au mmea. Lakini vile vile hiyo mbolea itakuwa bado ina virutubisho vikali mno kiasi kwamba mmea hauwezi kuvumilia. Umeona? Hauwezi kuvumilia. Kwa hiyo tunashauri uweke samadi pale iliyopoa. Unaona? Baada ya hapo utaweka utachukua mbegu zako zile za gramu 50. Utaanza kusia, unanyunyiza, yani kama vile unanyunyiza, unakwenda unadondosha kidogo kidogo, kidogo kidogo mpaka unafika mwisho. Usiimalizie mbegu, utarudisha tena, utaenda hivyo hivyo, unaenda unanyunyiza kidogo kidogo mpaka uhakikishe kitalu chako chote kimeenea mbegu. Ukishamaliza hatua hiyo, utachukua nyasi au majani hayo utafunika pale kwenye. Kwanza utachukua mchanga ambao hauna uzito. Baada ya kunyunyiza, basi utapitisha mchanga mwepesi juu kufunika ile mbegu isionekane juani, maana inaweza kashambuliwa na sisimizi au namna yoyote. Kuna ndege wengine wanakula, wanaweza kaokota. Kwa hiyo unaificha. Ukishaificha baadaye ukiificha na unyevu unakuwa umetulia mule ndani kwa ajili ya kuota. Kwa hiyo baadaye utachukua nyasi, majani haya. Sisi tunaita mpepete. Pepete ni majani ambayo yameshakauka. Usichukue mabichi.
yamesha kauka, alafu umezichubua, umeondoa zile mbegu ambazo zinaweza zikaota kwenye nyasi, unaweka ile fimbo yake peke yake ndio unaenda kutandika pale. Na ikiwezekana zile yale majani unaweza kukatakata kwa vipande visivyozidi inchi 6. Unakatakata vipande inakuwa kama mpepete. Sasa unapokwenda unarusharusha pale, unafunika funika ile mbegu iwe na kivuli. Maana ya kukatakata ile yale majani ni kwamba unapoweka maji, ukiweka jani refu moja kwa moja kama blanket, ukiweka maji, maji yanaweza kafutirika kwa kufata yale majani, miti ile ikaenda kutua kule, lakini sehemu husika ya mbegu inaweza yasikae. Lakini ukikatakata vipande, ina maana maji yatatua, hayawezi kufata kwa sababu ni vipisi. Unaona? Kwa hiyo unashauriwa hayo majani uyachubue yasiyokuwa na mbegu, sababu ukiweka majani tu unaokota ukaenda kuweka, badala ya kuotesha pilipili sasa unaanza kuotesha nyasi, kwa sababu nyasi kawaida zinatangulia kuota kuliko mbegu za pilipili. Mbegu za pilipili zinakaa ndani ya kitalu kuanzia siku wiki mbili, wiki moja na nusu mpaka wiki mbili ndio unaziona, lakini nyasi zitakaa siku tatu tu zinaota. Kwa hiyo utafanya kazi ya kutunza nyasi, ndio maana tunasema ile miti unachubua. Unaona? Baada ya hapo umeshaweka mpepete zako pale, umefunika vizuri, utaweka maji. Utaweka maji pale lita 150 kwa siku, sawa. Ina maana ni keni 15 yenye lita 10. Keni moja huwa ina lita 10. Kwa hiyo utaweka keni 15 asubuhi na jioni utaweka keni 15. Kazi hiyo utaifanya kwa muda wa siku zisizopungua zaidi ya wiki moja, mpaka zile mbegu zianze kuota. Zikionekana zinaanza kuota, basi unaendelea kupunguza maji. Umeona? Unaendelea kupunguza maji yale, na hatimaye baadaye yanakuwa yakishaota utaendelea kumwagia kwa taratibu, na hatimaye baadaye utaanza kuondoa majani yale. Usifunike kama blanketi, utaanza kupunguza kwa sababu utaweka labda 90%. Ukiweka 90%, maana ile ardhi unaweza kaiona ambayo umeifunikia majani, ukichungulia hivi unaona kwa mbali, kwa sababu pia mwanga unahitajika kwa ajili ya kuotesha mbegu. Miche inahitaji, mbegu inataka mwanga na miche pia. Sasa ukifunika kama blanketi, ndio maana nasema utafunika 90%. Nikisema 90% ni kwamba si wote watajua 90% ni nini. Utaona kwamba hapa nimeweka kivuli tu cha kuzuia, lakini nikiangalia hivi kitalu na ardhi naiona pale. Hiyo ndio inaitakiwa. Ukishafanya hivyo sasa, mbegu zimeanza kuota tayari, umeweka lita zako hizo za maji. Utaanza kuondoa ile mpepete. Utaanza kuondoa yale majani. Kidogo kidogo unapunguza, na baadaye utayaondoa yote. Miche inabaki inavuta mwanga yenyewe. Hiyo ni eneo la kitalu. Changamoto ya wadudu. Ukiona kuna changamoto ya wadudu, itabidi kutoa taarifa kwa afisa kilimo aliyokuwa jirani, na vile vile kwa mtu wa kampuni. Maana mtu wa kampuni, sasa hivi tunafanya kazi na maafisa kilimo wa kata, kijiji, wapo, tunashirikiana. Kwa hiyo ukiona changamoto ya wadudu, usikimbie tu ukachukua, mimi nimezoea kulima nyanya, ngoja nikachukue. Kuna nyanya, kuna miti ni dawa fulani wanajidudu baki, sijui wanaita sijui nini, wanaweka dawa za kuua wadudu. Kwa sababu nilishatanguliza kwamba sisi ni mabalozi wa kilimo hai. Tunatangaza kilimo hai. Kilimo hai hatuweki sumu. Kwa sababu pilipili inaliwa na watu ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo ndugu zetu hawapendi kula vitu vya sumu. Kwa hiyo ukiona changamoto ya wadudu wapo, ingawaji sio sana, lakini unaweza kukuta kuna sisimizi au kuna panzi. Basi utatoa taarifa, utaelekezwa na mtaalamu wako aliyekuwa karibu. Wataalamu watakuwa karibu kwa ajili ya haya mashamba maeneo yote.
Kwa utapata taarifa, utatoa. Usiende tu ukasema hii ina, ukaenda ukasema hii dawa ya kampuni haifai, ukaenda kununua, utakuwa umeharibu. Umeharibu soko la kwako, umeharibu la wenzako, na ikiwezekana unaharibu ya nchi nzima. Sasa kwa uzembe mdogo mdogo. Kwa hiyo mkulima lazima azingatie haya mafundisho tunayatoa. Sababu kilimo ni hai. Sasa kama utaingiza madawa mengine makali, hakuna tena kilimo hai. Sasa sisi sio mabalozi wa kilimo hai, inakuwa ni uharibifu wa kilimo hai. Kwa sisi tunajiita Vegrab, kama Vegrab ni mabalozi wa kuzalisha kilimo hai. Hapo nafikiri kwenye mambo ya vitalu imekaa vizuri. Changamoto zipo za wadudu, lakini sio sana. Ukipata changamoto za wadudu, toa taarifa, utapata maelekezo kwa afisa ugani ale ambaye yuko karibu na wewe. Tunarudi sasa. Tayari mbegu zako zimeshaota, zimekamilika, na tumesema mbegu ili kuzikamilisha ziwe na sifa zifuatazo. Sifa za mbegu ni kama ifuatavyo. Kwanza, moja, mbegu iwe na afya bora. Ule mche uwe na afya bora. Lakini nyingine ni kwamba isiwe na magonjwa. Afya bora manake isiwe na magonjwa. Lakini pia iwe na urefu kuanzia sentimita 10. Iwe na urefu kuanzia sentimita 10. Sifa za miche kupeleka shambani. Iwe na urefu kuanzia sentimita 10. Na iwe na majani kuanzia 6. Lakini vile vile isiwe na umbo la J. Umbo la J manake ni kwamba mtu unakwenda, unaanza vizuri, afu unakwenda mkia unapanda juu, ile ncha inakwenda juu. Kwa hiyo utakapopanda mkia, badala kuelekea chini unakwenda juu, kiasi kwamba hauwezi kuvuta chakula kutoka juu. Umbo la J maana yake ni tunataka mche uwe na umbo kama moja au kama ai, ndio tunataka iliyonyooka. Ukipeleka pale na mizizi yake imekwenda moja kwa moja, unasia, isiwe na umbo la J. Kwa hiyo sifa hizo zifuatazo ukiwa nazo unapeleka miche yako shambani. Kwanza, iwe bora, isiwe na magonjwa, lakini vile iwe na urefu kuanzia inchi 4, lakini vile vile iwe na majani kuanzia 6, na isiwe na umbo la J. Ukishamaliza, tayari miche yako unaweza kupeleka shambani. Shambani tunachukua sasa upandaji. Upandaji unafanyika kwa jinsi maelezo nitakayoyaelekeza, utafuata upandaji. Tunachukua shamba lako, umeshalianda, unatafuta kamba, unapanda kwa kamba. Unapanda mche hadi mche sentimita 60. Mche hadi mche kwa kamba umenyoosha. Huu ni mstari wa kwanza. Unavuka tena sentimita 60. Unanyoosha kamba. Unaweka mche sentimita 60. Wewe unakwenda mche hadi mche sentimita 60 na upana hapa sentimita 60. Kwa hiyo unakuta kuna mistari iliyokaribiana ya sentimita 60 katikati na mche hadi mche sentimita 60. Lakini baada ya hapo unavuka barabara yenye sentimita 150 au 200 kutokana na eneo lilivyo. Tunashauri iwe na sentimita 150 au 200. Hiyo ni barabara kwa ajili ya kupita kufanya huduma shambani kwako. Aidha kuchuma, aidha unataka kupitisha kitu fulani ili usiweze kuidisturb ile miche ikapukutisha maua na kuvunja vunja. Kwa hiyo unakuta mstari mmoja hadi mstari mwingine ni sentimita 60. Na mche hadi mche ni sentimita 60. Kwa hiyo unakuta mistari imenyooka, lakini nafasi iliyopo labda hii inaweza kaonekana. Maana yake ni kwamba huu ni mstari wa kwanza. Huu ni mstari
wa mbegu. Hivi doti doti hivi ni mche hadi mche. Hapa ni mche, hapa ni sentimita 60 na kutoka hapa sentimita 60. Alafu unaenda sentimita 60 upana, unaweka tena mstari wa mbegu. Hivyo hivyo. Lakini baada ya hapo unaweka barabara hapa yenye urefu wa sentimita 150 hadi 200 unaweza kafikisha. Kwa hiyo baada ya mche hadi mche unaenda tena unavuka sentimita 150 au 200, unaweka mistari miwili, unaenda tena unavuka hivyo hivyo mpaka unamaliza shamba lako. Namna ya upandaji. Sasa baada ya kufanya hivyo, mashimo umeweka, basi utapanda miche yako kwa hatua zifuatazo hizo nilizoelekeza. Kwa utaratibu huu utapata miche kuanzia miche 5120. Miche 5120 kwa ekari moja. Lakini tunasema pakti letu, lile pakti yetu ya ABE, African Bed Year, ni ina ile gramu 50 inapunje mpaka 8000. Sasa hapa nimekuambia kwenye shamba utapanda miche 5120. Ujue kuna akiba inabaki pale. Haina maana ile akiba sasa uitupe. Uhakikishe kwanza miche yako yote ipo shambani mara kwa mara. Ukihakikisha umeshaponyesha miche yote, unaongeza eneo lingine liweze ku, kama kuna kitu kitakata mchwa, umekata labda bahati mbaya au umevunjika tu kama kawaida, kwa sababu mti ni kiumbe. Kiumbe hai inaugua na unakufa na unapona. Inaweza kupatiwa na dhoruba yoyote, ile miche sasa utakai save pembeni ndio inaendelea kujaza eka yako. Kwa hiyo hadi mavuno utakuwa na eka yako moja iliyokamilika, hata kama wadudu wameharibu au wanyama wakali wamepita. Kwa hiyo ile akiba ya ile miche yako iliyobaki, maana tumesema kuna ekari kwenye pakti moja kuna miche zaidi ya 7000-8000. Kwa hiyo wewe unapanda 5000, miche mingine inabaki kama 2000 na ziada. Hiyo ndio unakuja kuboreshea ili miche yako iwe imeoneka. Ukisema nina ekari moja, basi wewe umejaza miche. Na ndio tunakwenda kwenye uzalishaji ambao tunaosema mara kwa mara kwa kuanzia kilo 1000 mpaka 1500 ukifuata utaratibu. Ndugu mtaalamu, kuna maswali tumekutana nayo, akiwepo kuna dada yetu moja Neema yuko Dar es Salaam, ana mpango wa kufungua shamba kwao Kilimanjaro Machame. Anauliza ni dawa gani inafaa hasa anapokutana na changamoto ya mmea huu wa pilipili kichaa, atumie dawa ipi ili kuweza kudhibiti? Sawa, jibu lake ni rahisi tu, naweza kumjibu vizuri, lakini akumbuke kwamba hawezi kugundua, bado hajaanza shambani, hawezi kugundua kwenye mmea atakutana na changamoto gani. Tunashauri atakapokutana na changamoto atoe taarifa kwa mtu wa huduma atakayekuwa karibu naye. Unaona? Atoe taarifa kwa mtu wa huduma au afisa gani aliyekuepo aliye karibu na yeye. Aidha apige simu moja kwa moja kwenye kampuni kwamba nimepatana na changamoto. Tutamuuliza changamoto gani? Atasema mchwa, atasema ukungu. Dawa zipo, lakini tunasisitiza zaidi kwamba asiweze kuchukua dawa ambaye anaweza kaiona yeye higa, atakuwa ameharibu zao. Lazima afate utaratibu tuliomuelekeza. Yeye atoe taarifa kwa mtu wa huduma. Maana yake ni kwamba mwenye shamba kwanza awe bwana shamba yeye kugundua matatizo. Unaona? Kwa hiyo wewe mwenye shamba ni rahisi kugundua matatizo kabla matatizo hayajawa sugu. Wewe ukienda ukigundua kwamba mche wangu huu mbona umeanza kuleta dalili, baadaye ukichelewa utatoka pale utaenda kwenye mche mwingine. Ukichelewa unaambukiza, basi shamba lote linaanza likajambuka. Kwa hiyo tunaomba taarifa za haraka ili tuweze kutoa solution ya zao ya dawa hizo. Tunashauri dawa zitoke kwa ushauri wa kampuni. Tunashukuru kwamba umetuelekeza
kuna watu wanahitaji pia kilimo cha umwagiliaji, lakini pia umetufundisha kwamba umwagiliaji ni mara moja au mara mbili kwa mwezi, inategemeana na eneo husika. Wewe kidogo umetembea katika mikoa hii ya Tanzania. Ni maeneo gani ambayo sana yanahitaji umwagiliaji wa karibu sana au umwagiliaji wa mara moja moja? Nikisema hivyo na maana tumekutana na maswali haya wakulima wanataka kuingia katika kilimo cha pilipili. Hebu utupe maelezo yako kuhusiana na swala la umwagiliaji. Sawa. Kweli maeneo tunatofautiana. Mwingine anaweza kumwagilia kila siku kama nyanya. Kwa mfano ikichukua mkoa Pwani. Pwani ni kichanga. Tabia ya kichanga haitawanyi maji. Maji yanazama kwenye kichanga moja kwa moja. Kwa hiyo maji hayatembei. Kwa hiyo ukiweka leo yamesha kauka, kesho tena unaweka. Sehemu za Pwani, sehemu zenye kichanga cheupe. Na mara nyingi wanatumia drip. Wanafunga drip ndio wanafaulu kutoa zao hili. Lakini tukirudi kwenye mikoa yetu ya kati, ndio hiyo tunaweza kusema unaweza kumwagia mara mbili kwa mwezi kwa maji ya kutosha. Kutokana na hali ilivyo, hiyo ni mikoa kama ya kati, Dodoma, Singida, Tabora, ngaji inaenda kwenye magharibi. Hiyo unaweza kumwagia. Lakini pilipili hii hii sehemu zingine hawamwagii kwa sababu kuna mvua za mara mbili kwa mwaka. Kwa mfano Bukoba, Karagwe, na sehemu zingine Katavi, maeneo mengine ya Katavi, watu hawamwagilii. Mvua zinakuja mara kwa mara. Ndio maana tunasema utamwagilia mara moja au zaidi kutokana na eneo lililopo. Nikichukulia Moshi. Moshi pia unaweza kutumia mara mbili kwa mwaka ukamwagilia kwa mwezi mara mbili. Kwa sababu pale sio kichanga. Na sio mvua za mara mbili, huwa zipo tu, zikibahatika zitafika. Kwa hiyo tofauti ya maeneo maeneo. Kwa mfano nimekwenda Karagwe. Karagwe ardhi yao hiyo ni nzuri vile vile, lakini pia huduma ya maji hawamwagii. Pilipili inamea na mpaka karibu inazidiwa na mvua. Naam, tunashukuru pia kwa mafunzo yako. Sasa ungependa kuambiaje wakulima ambao wanakusikiliza hivi sasa mahali popote walipo? Maana tuna wakulima kutoka Iraq. Mariam alitamani sana kuanza kilimo na amekuwa akifuatilia mafunzo yako kwa muda mrefu. Lakini pia tuna bwana Rajabu, yeye naye alikuwa Pwani, naye alikuwa anafuatilia sana kilimo hiki naamini kupitia sasa hapa. Na kuna Biesta Laser, huyu wa Arusha naamini umeonana naye moja kwa moja. Sasa kupitia hao kama mabarozi, unawaambiaje katika kilimo hiki cha pilipili? Kwanza moja kwa moja niseme na wakaribisha kwenye kampuni ya Vegrab Organic Farming Limited. Ni kampuni ambayo imejitosheleza. Kampuni ambayo inafanya kazi kutokana na maelekezo yote ya serikali. Sina wasiwasi, nasema karibu wakaribie, wataingia kwenye mkataba, watasoma, na tunaingia sana kwenye mitandao, wanaweza wakiandika tu Vegrab Organic Farming Limited wataona kwenye mitandao na jinsi ya kufanya watafundishwa. Lakini pia niseme tunashauri mashamba yasi, naona umenitajia Iraq, sasa nasema ataenda kulima Iraq. Huyu ni Mtanzania aliyeko Iraq na kwao ni anatakiwa aje alime hapa. Anatakiwa kuja kulima kwao. Na akaribie, na kwa ajili ya ushauri zaidi kuna namba za simu atapokea. Mafunzo ni hayo, lakini pia nimeelekeza na zaidi kama ana wasiwasi akishaingia mkataba tuende tukatembelee tuone eneo la shamba. Hatutaki kumfanya mkulima tukamuuzia sisi mbegu alafu aenda kapande kwa hasara. Tunapenda sisi tutembelee mashamba yote tujiridhishe. Lakini pia umemtaja Bibi Esther hapo Arusha. Nashukuru, ni mchapakazi, alijitoa mpaka akafika, tukatembelea mashamba mengi hadi sokoni ameshuhudia. Kwa hiyo ameondoka, nafikiri atakwenda kutekeleza moja kwa moja. Yeye sina wasiwasi kwa sababu amejionea. Lakini wengine ambao wanachukua mafunzo kwenye mtandao pia tunawakaribisha kwa maelezo zaidi, tuko pamoja nao. Wakihitaji sasa maelezo unapatikana kwa namba zipi?
Unaweza kaandika 0756 470 954, 0756 470 954. Bwana nani? Bwana Florence Mpanda ni manager mradi wa Vegra Organic Farming Limited. Asante sana Bwana Florence.